nini wanaume siku hizi jamani? Hivi mtakataa mtu akiko muone sasa na bibla. Iko sasa zimekuwa kama maji ya kunywa. Ukinibanda dakika mbili tu imetoka. Dada, habari? Salama kakaangu. Mimi naitwa Mama Angel. Kakaangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua maisha sasa hivi tunakoelekea tutakuja kukabana njiani tukiane roba tuuane. Huyu binti kapata mchumba. Mchumba huyo amechukuzana kwenye uchumba mwisho wa siku. Huyu bibi anavyosemekana kwa message kwa mtu kwa message alikuwa bwana huyu. Huyu bibi alimwambia mchumba wake ni bikra. Sasa kumbe wameenda kukutana huko kabla ya harusi, akajulikana huyu bibi bikra hana. Kwa hiyo sisi tumejipanga tunajua leo tunakuja kuozesha. Bwana harusi mida hii anatuma message kwa anasema kwamba yeye haji kuoa kwa sababu huyu bibi harusi sio bikra. Hivi kana sasa hivi kakaangu bika unaitoa wapi? Hebu nikuulize wewe umeoa? Bado sio. Jaoa. Sasa hata kama hujaoa, uwezi kuja kupata mwanamke bika kuja kuoa kana tulionao sasa hivi. Maana chanzo kikubwa ni huyo mwanaume kumwacha huyu ni kwa sababu tu amekuta sio bika. Kwa sababu kakuta sio bika. Hivi haki hiyo unasema? Na watu walikoshajiandaa na nini kwenye hii harusi? Kakaangu kama unavyoona bi harusi tumemwandaa. Tumepika huko nje maubwabwa, tunasubiri hapa bwana harusi aje kuoa. Na mbaya zaidi dadake yule pale kaja kutufanya kama vile sisi hatuna akili, anakuja kusukuta. Haiwezekani mwanangu. Suluhu ya nini? Bi harusi aondoke naye. Ah, jamani msikio mbali.